Jinsi ya kujua habari potovu. Mtu akikutumia taarifa kuhusu COVID-19, hapa ni baadhi ya hatua unazoweza kutumia kujua iwapo taarifa hizo ni za ukweli ama za kupotosha. Ni barua pepe iliyosambazwa, ujumbe wa WhatsApp ama chapisho kwenye Facebook. Mitandao ya kijamii ina kiasi kikubwa cha habari potovu. Kuna uhusiano wowote kutoka kwa mashirika tajika uliotajwa kwenye taarifa hizo? Iwapo hakuna, ni ishara kwamba huenda zikawa habari za kupotosha. Unaweza ukatafuta ukweli wake kupitia Google. Habari za kupotosha zinaweza kuhatarisha afya yako. Usisambaze kwa uwapendao. Angalia Health.Studio kwa taarifa sahihi kuhusu coronavirus.